Na kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na kazi. Mambo bad. Eh? Mambo bad. What were they doing? Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi sasa anasema kuwa serikali haijatia saini yote ya makubaliano na Adani Airports Holdings Limited kuhusu kuboresha miundombinu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Mudavadi amesema kwamba pendekezo la Adani Holdings kwa sasa linashughulikiwa vyema ikiwa ni pamoja na mapitio na mazungumzo. Waziri mkuu amesisitiza kuwa maslahi ya nchi yatatangulia katika mkataba huu, akiongeza kuwa mapendekezo ya upanuzi na uboreshaji wa JKIA yatafanywa kwa kuzingatia katiba na mifumo ya kisheria iliyoanzishwa na PPP. Amebainisha kuwa iwapo uchunguzi huo utathibitisha kuwa hawafai, serikali itatafuta njia nyingine zinazofaa kutekeleza mradi huo.